yetu nchoka. Huyu mke wako auje, hakuna kazi yataka. Eh. Sisi tunafanya kazi ngumu, yeye achukua kazi ndogo ndogo, tuapika, tuafua, tuosha vyombo, afanye chochote. Atakapiga pilipili. Wewe pilipili wewe ndio unaanza. Nikipita sima pike mboga na ninio na nini? Huyo atakataka chumbani. Kachumbani ama kupata pilipili. Ama yanasema yeye atakakuwa. Ngoja mnapiga kilele hivyo. Bebe vile niambia nifanye kazi. Bebe ndio yapeleka kazi ya kupanga kazi. Yana kazi. Yeye ndio kwa jikoni. Msipige kelele. Yeye ndio akunipa ratiba. Sawa? Ratiba ni nani? Yeye tumeambiwa wangu ratiba. Hataki kupiga pasi. Makanzu yako utavaa kama nishikana shikana. Ndio hivyo kwa huko. Sema tutafuta mtu wa kupiga pasi lakini sio mimi napiga. Nani basi lete huyo. Kupiga pasi. Si mabosi. Eh, tutulie. Tutulie. Nimewaita sababu ya masuala tofauti. Mhm. Farida yeye aje wiki ijayo. Farida. Farida yuaje wiki ijayo na ni lazima tufuate sheria kama inavyopaswa. Sijakuelewa lakini Farida ni yupi kwani? Ni mtu akunipigia pasi nini? Farida. Aandaliwe mahali pazuri. Kila kitu chumba chake kiandaliwe vizuri yuaje wiki ijayo. Kwani haja kuishia hapo leo? Naam, Farida yuaje. Farida mkangu anne nifungie pasi. Tuache kejeli. Tumkaribishe Farida. Umua polepole jamani mtoto. Alhamdulillah. Waje kupigwa basi bali wawalia. Waje kupigwa basi bora ya hii aje kupigwa kejeli. Haya. Fanywa kazi. Tuandalie Farida. Tuandalie Farida. Leo tawapikia leo si leo tena na mishi. Tawapikia kupa kulia mke wenzangu. Chumba chumba chako na Farida kiko tayari. Ratiba kwa nani leo? Kwangu. Haya njoo. Kwangu. Njoo nitapika utapakua wewe leo.